Uharigani mwana michezo, uharigani mwana soka mwenzangu, karibu katika dawati la habari za kimichezo. Nikukaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika channel yako nambari moja ya kimichezo. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, basi tafadhali subscribe ili kwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na mijadala mbalimbali pindi tunapoachia video mpya katika channel hii. Basi tukifahamu ligi kuu Tanzania bara ikizidi kulindima katika viwanja mbalimbali, baadhi ya timu zikihitaji alama tatu muhimu ili kuhakikishia nafasi ya kudumu na kuondoka katika nafasi za chini kusogea hadi nafasi za juu zaidi. Hii leo kulikuwa kuna michezo kadhaa ambayo imefanyika katika viwanja tofauti, lakini mchezo ambao mashabiki wengi macho na masikio yao ilikuwa katika uwanja wa CCM Kilumba pale jijini Mwanza. Bwana, mchezo ambao umekutanisha vilabu viwili ambavyo vinahitaji alama tatu muhimu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba kabla ya kushinda mchezo huu walikuwa na nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 30, lakini pia Geita Gold wao wakiwa nafasi ya tisa na alama 16. Hivyo tunaona mchezo ulikuwa mgumu zaidi kwa pande zote mbili, huku Geita Gold akihitaji alama tatu, lakini pia Simba Sports Club akihitaji alama tatu kujikishia nafasi ya pili na kuwania mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara NBC, ambapo kila siku tunaona mechi mbalimbali zikipigwa katika viwanja mbalimbali. Basi tuangazie msimamo baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kushinda mchezo wake dhidi ya Geita Gold, na ambapo tunataarifiwa ama tumeuona mchezo huo Babakar Sari akifanya ama akikusanya alama tatu muhimu kuelekea mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Kibdenis kupiga kichwa na kumwekea pasi nzuri ya kichwa na Babakar Sari kumalizia kazi hiyo ambayo ilianzishwa na Kibdenis Prosper. Sasa katika msimamo ambao Simba yupo nafasi ya tatu, basi ataweza kuchumpa mpaka nafasi ya pili akisalia na alama zake 33, huku Azam atashuka mpaka nafasi ya tatu akiwa na alama zake 32, na huku Geita Gold yeye atabaki nafasi ya tisa akiwa na alama zake 16. Na huo ndio msimamo ambao nimekusogezea wewe mwana michezo, wewe mwana soka mwenzangu, baada ya mechi ya leo kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya wageni Geita Gold katika mchezo ambao umepigwa pale katika dimba la CCM Kilumba, ambapo tumeshuhudia mchezo huo ukimalizika kwa Wekundu hao wa Msimbazi Simba kuweza kushinda mechi hiyo na kujihakikishia na kukusanya alama zote tatu muhimu kibindoni. Bwana, yapi maoni yako wewe mdau wa michezo na mfuatiliaji mpendwa wa channel hii? Yapi maoni yako? Basi shusha maoni yako katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia like video zetu, share sehemu tofauti tofauti ili kwa kwanza wa kupata taarifa zetu za kimichezo. Nikushukuru hadi wakati mwingine. Bye bye.